Ese urumwe mu bitabiriye débat public yahamagajwe na ya radio Tunganire Minembwe, hanyuma yavugaga ku bintu byinshi ariko cyane cyane bijanye n'imirire. Twashatse kubaza kumwe mu agronome ba IGF, iki kintu mwacumvise gute n'iki gituma ubuzima bw'abaturage budahinduka hano Minembwe? Jewe nk'umu agronome wa IGF nitwa Rutambwe Simeon. Igituma ubuzima budahinduka mu Minembwe barya ibiryo bimwe gusa, ugasanga umuntu mu gitondo yariye ubugari aburyana ibishimbo, nimugoroba akaburyana ibishimbo, ukwezi kugashira yabiryana ibishimbo. Ariko gushaka ngo ubuzima buhinduke, ubuzima bugire sante nziza, ni imirire. Ukarya ibirayi ukabirisha ibishimbo, nimugoroba ukarya ibirayi ukabirisha amata, ni ejo ukarya umutsima. Stadire hakabaho changement y'ibiryo. Iyo uhaye ibiryo bimwe ubuzima ntibuza buhinduka, ntakiza gihinduka, changement ntizinduka. Ariko kugira ngo bihinduke nuko woza urya ibyo kurya bifite changement ugahinduranya. Kuko amahindise dufite muri IGF, dusanga amahindise population ya Minembwe ifite malnutrition kubera kurya ibyo kurya bimwe by'iminsi yose. Iminsi yose ugasanga umuntu arya ibyo kurya bimwe, kurya ibyo kurya bimwe gusa iminsi yose, amasaha amwe, umwaka, ukwezi, ugasanga umuntu byayarya biriya ntagihinduka mu mubiri. Ariko ushaka ngo habe sante nziza nuko huba changement y'ibiryo. Ico nico gitunga ubuzima, uko niko kugira ngo umuntu agire ubuzima bwiza, nico kibizana kuhinduranya ibyo kurya, turya ibyo kurya bimwe, uko niko bigenda. Agronome, hanyuma hari abantu baza bava muri kano karere berekeza ngo mu Mishasha za Bukavu, za Uvira ni Bujumbura. Ese impamvu bashikiriya ubuzima bwabo bugahinduka biba bivanye n'iki? Ni climat, ni ikibazo cy'imirire kuko waruvuze? Igituma bihinduka bashitiriye epfo nuko bamara gushikiriye umuntu akarya ibyo kurya bihindutse, agahinduranya ibyo kurya kandi akanywa n'amazi atetse. Umuntu arasanga akagenda akanywa amazi adatetse, amazi avuye mu gishanga atatetse, atazi za mikrobe zirimo, akarya, yamara kurya akanywa y'amazi. Erega umuntu agomba kunywa amazi atetse, umuntu agomba kurya ibyo kurya bitetse neza ariko bihinduranije. Ikirima nimwe kandi no kwiyuhagira, ugasanga n'umuntu naho aryama ntaryama ahantu heza. Birasaba n'umuntu no kuryama ahantu heza, no kurya ibyo kurya byiza, no kunywa amazi meza. Biriya nibyo bihinduka. Ariko ikirima zose ni zimwe, ndetse hano twe dufite kirima nziza cyane iruta iriya kirima y'iriya fu Mushasha, kuko iriya kirima y'iriya ntabwo ari nziza, ntabwo ari favorable nk'iyi kirima dufite hano iwacu. Yes, hanyuma urumva hariho ikibazo cy'ubushobozi wenda abaturage bafite, kuba batobona ubushobozi bwo guhindura cyangwa se guhinga ziriya mbuto zose, hari igihe batazibona. Icyo gihe mwebwe nk'amashyirahamwe umucanga wanyu ni uwuhe? Twebwe IGF tumaze kubibona ibyo ngibyo, nico gituma twazanye amasemanse menshi hano mu Minembwe. Ushitse kuri IGF uhasanga amakiritire maresheri duheza abantu kugira ngo bagende bahinge. Usanga duheza abantu amatomate ngo bagende bahinge, usanga duheza intoryi ngo bagende bahinge, usanga tubaheza n'ibi bishimbo turimo kubaheza, n'ibi birayi turimo kubaheza, ni ukugira ngo abantu barebe ko amayisha yohinduka. Ico nico IGF dukora. Nimba mu ruzi dufite ari tuzana imbuto hariya muri IGF, ni ukugira ngo duhindure ubuzima bw'abantu, abantu barya ibyo kurya bizima. IGF nico ishinzwe ikora igihe cyose. Dufite abagronome bagenda bazunguruka mu mihana, bagenda bigisha abantu ibyo ngibyo, nubwo abantu batumva, ariko tugenda tubyigisha abantu ngo abantu bahindura imirire. Hanyuma agronome, ikindi kibazo cya nyuma, mwazanye ibirayi kuko wavuze, ibishimbo za kijambere n'ibigori, ariko abantu baribaza impamvu abantu batarahinga umuceri. Ese ubutaka bwa nuti bwakwakira umuceri? Ubutaka bwa bwakwakira umuceri kuko hari abawuhinze, hari abantu bawuhinze Gakanga urafata, hari abantu bawuhinze Irundu urafata. Birashoboka nubwo IGF arazana iyo mbuto, ariko umuntu wenyine umuhinzi uzugenda ushakisha imbuto nzima, uzugenda ukopere ku bandi bantu ibyo bari bakora, nawe ukabikora. Ariko umuceri nta n'uwohera, dufite ibishangano byo kweza umuceri. Huko bado sio Minembwe. Puisque saa vile mama walisema ukikula tu maharage le dilendi olendi,
huko na kule ile maharage, utanenepa namna gani? Huko mnaona watu wanatupa mpira, anafanya hii semeni, anakula ndagala, magharibi anakula maharage, kisha anakula kasamake, ndio mtu mtakutana nenepa. Lakini Minembwe utakutana mtu asubuhi anakula maharage, insemene mwa na iko anakula maharage. Ndio ukiangalia malnutrition iko Minembwe ya mingi sana. Inapaswa kuwa changement ya chakula kula. Hivi mko mnasema tuko tunakula, lakini kufuatana na maindizi yenyewe tuko nayo sie pale kuingia vitu, kiangalia watu wanakula mbaya sana Minembwe. Hata vile wamama wako wanasema tunakula na wanaume wanakula. Ukikula unapaswa kunywa na maziwa, unapata maziwa tu kiloko, lakini utakutana watu hawana tu maziwa kiloko, utakutana watu wanakula tu chakula moja, lakini maana tuko mingi Minembwe. Vile wanasema tunapiga tunakula, hatukule na marizia pale. Nome, najua kwa agronome ni mojawapo ambao wanaweza toa mchango ili tupate chakula bora, tupate vitu, tupate ile variete agricole. Najua hapa Minembwe watu wakilima tu mahindi, wakilima maharagwe, wakilima ile tu itasababisha wakule vibaya. Wajua watakula maharagwe leo, kesho, Jumaa yote vile mnasema. Lakini swali langu kwa agronome ni nini ambayo wamekwisha fanya kama wa agronome wa hapa milima mirefu ili wasisimue watu wafanye ile masensibilisation vijijini na kwenye radio Tungane Minembwe iko hapa kwa ajili yao, ili watu waepukane na mambo hayo, walime wafanye ile mavariete wapate chakula bora. Aseme chakula wanakula Uvira, Bukavu na zingine fasi ni sawasawa na chakula zenye zinakuliwa hapa kwa hizo. Kuko tofauti ya sante apparente hivi ukiona mtu nyuma. Nienda sema ili natokana sana na klima. Klima ya kule haiko moya na ya huko. Lakini chakula bien abapike vimo sawasawa na kule. Sana inatokana na klima. Tupitie kwa swali ya journaliste. Bon, alors tuko en direct kwenye radio, je pense mon mashibasma ile haiwezi pita. Sisi tunasema mwanimation kwa tafadhali vipindi ya zarani, alafu kwa kumaliza mbele tukamate ma recommandation. Swali aliswali hivi ndio wa agronome. Nini natuma hamovarie na nini ma culture, donc mulimo. Asante sana. Ma culture ziko Minembwe presque zote, sauf zenye ma condition climatique hazipermettre kulima hazo huko. Sawa, mapapai juu zinapenda chaleur ya mingi, kifukuto ya mingi, arachide na vingine. Sensibilisation iko kwa makanisa, kwenye radio na zingine fasi, kusudi watu wadiversifie makulture wala walime mbegu zote. Na kwa maetandiza kabambe ni kusema huku watu wanajikontante na maespese 2 wala 3, haziwezi kuwa zaidi ya 4. Unakutana mihindi, maharage, pirai na hii viazi ya ngozi, na hili natosha pandake puke tukwe na securite alimentaire. Tunapashwa lima maespese zote zenye zinajiadapte ku condition ya klima, na pale sasa tukishakuwa na diversite ya ile maespese, njo sasa tutakuwa na securite alimentaire. Kusema leo tunakula birai, kesho tunakula patate douce, kesho yake tunakula ugali, kesho yake tunakula taro, kesho yake tunakula wali. Pale sasa ile diversite ndio itatuma sante inajiameliore. Asante. Bon, semence problème ya semence ya birai.
panda mu periode ya plantation utakutana pour que watu wapate ya kupanda, njo sasa susi ya kabambi. Ingine ni kuhusu masemanse ya malegume. Kama nasema malegume, makarote, mashu, maonyo, maepinard, mamarante, mamorel, pour que upate semence ni susi ya kabambi. Ni problème c'est que pour certaines espèces masemanse ziko shida kupatikana. Asante. Kwa sababu tunaona kama pia gouvernement iko na detachement ya avec ITA na Picagel juu ya kumultiplier na kudistribuer masemansi. Asante sana. Tafadhali kwa sababu kwanza unaweza kujitambulisha? Asante sana, mimi naitwa Pascal Muhabazi, nahusika na miradi kwenye Radio Tungane ya Minembwe. Ndio, tumesikia kwamba mlikuwa na kikao hapa mbele ya commune rurale ya Minembwe. Kikao hiki kilikuwa na lengo gani na mmeitisha watu gani? Asante sana. Katika mradi ambayo inakuwa na appui financier ya Cooperation Suisse ambayo kwa kimombo wanaita Media Professionnel Inclusif pour la redevabilité, la cohésion sociale et le genre, tulikuwa na kikao ama kipindi hadharani ambacho kinakuwa kama gisi espace ama fasi ambapo raia wanaongea na viongozi wao, viongozi wanawaambia wa raia namna gani uongozi bora inaendelea, pamoja na maswali ambazo wahariri wote wanakuwa wakiuliza kwa kila anayekuwa concerne. Na kwa leo tumezungumzia donc apport ya maservice etatiki ama kazi za serikali kwa ajili ya afya bora ama security alimentaire ndani ya mji wetu wa Minembwe. Kwa sababu gani? Imeonekana kwamba alimentation ama namna kula chakula hapa kwetu haiheshimilike. Mahali pa kuuzisha chakula ndani ya soko kuna uchafu. Vyakula ambavyo tunatumia labda haina mavitamini ama vitu ambavyo vitasaidia mtu ambaye ataitumia akuwe na afya bora. Hayo yote tuliyazungumzia katika hii kipindi hadharani. Watu walikuwa wengi zaidi, nadhani mmeona, na wameuliza na wamejiexprime kwa ajili ya maendeleo na afya bora katika plateau yetu ya Minembwe. Nimeshukuru kwa sababu watu wote ilikuwa emission participative. Watu wamejiexprime, watembeza pikipiki wamejiexprime, la polisi imejiexprime, hata wale ambao wanahusika na kuchuna na kuuzisha ngombe, pia wa veterinaire na wa elever wamejiexprime kwa ajili ya kuangalia namna gani tutezi boresha vyakula ambavyo tunatumia hapa kwetu Minembwe. Ninyi kama waandalizi wa kikao hiki umeona watu ambao umealika katika kikao wamesikia kivipi maneno hayo? Kwa uhakika kama gisi umeona watu wamekuwa na haja hiki mambo iko nafanyika kila siku, kwa sababu muda ilikuwa mchache lakini vya kusema bilikuwa vingi, na imeonekana kwamba sije ama teme ambayo tumechagula leo ni realite, ni uhakika ndani ya eneo hii yetu ya Minembwe, na ingekuwa heri labda wafadhili waendeleshe kutuapuye pour que ma débat public d'expression populaire zikuwe nyingi katika madomene zote za maisha: ulimaji, ufugaji, afya, masomo na kazi hata pia za serikali kama vile za security na za administration locale hapa. Watu wamesikia mafundisho na wamebakia ndani ya hiyo hamu, kwa sababu mambo ambayo tulikuwa tukichemwa haikuimalizika, lakini tunawazia kama kesho ama kesho siku nyingine tutaweza kuwa na muda ya kuendelesha mazungumzo kwa ajili ya kujenga amani na maendeleo katika milima mirefu na mifupi ya Minembwe. Kupitia kikao hiki na vingine vya miradi fulani ambazo mnasimamia, lengo lenu kubwa kwa wakazi wa Minembwe ni nini? Lengo kubwa katika mradi huu wa Radio Tungane ni kwamba kukue mafasi espace ambazo watu watajitetea, watajiexprime kwa ajili ya bonne gouvernance, maongozi bora na redevabilité. Tunapenda wale ambao wanaongoza waambie raia namna gani wanaongoza, na raia nayo ikuwe na wakati wa kuonesha namna gani nao pia wanaparticipe kwa ajili ya kujenga hii plateau ya Minembwe. Na kupitia vipindi vingine ambavyo tunaproduce kwenye Radio Tungane, tunawazia kwamba tutakuwa tukisensibilize watu. Lengo ni changer mentalite ama kupindua namna ambayo watu wanaishi. Wale ambao walikuwa wabaya
wabadilike wakuwe watu wema, na wale walikuwa wema waendelee kukuwa wema zaidi. Asante sana mhariri, asante sana mhariri. Asante sana kwa ile swali. Kitu chenye mimi naweza sema, hakuna mchango yenye inakuwaka juu ya kurenforce security hapa duniani. Haikuwake patake hata kidogo kusudi wameliore security hapa duniani. Wakati tujengaka ile soko kufuatana na efektifu ya machukuzi, lakini hapa kwetu kila raia kama iko na mihogo yake, kama iko na vifumba, yeye anakuya tu jimoya mwezi, analeta ile chakula, anakuya anatandika chini, anauzisha. Maana ule haiko commerce. Unaona, majorite ndio wanini. Mimi nilikuwa nawaza basi mimi niwahi kuongea nao wakati wako wanajenga ile manyumba, tunamwambia selo na dimension ile manyumba ile wanajenga. Kila mchuruzi atakuwa anafuata meza yake. Mimi kuangalia ba mingi haiko bachuruzi. Sasa wenyewe mtaona wenyewe wanaleta viazi, mihogo ni wale wa mama wote. Yeye anatosha mshamba limoya mumwaka, anaingia anatandika. Ule haiko commerce. Unaona? Maana ni ba mingi ni wakupita. Ndio maana iko complicated. Na utamwambia usiingie msoko. Ndio shida yenyewe tuko nayo. Maana ba mingi anatoka kunyumba analeta kidogo yenyewe itamsaidia. Kwenye atafika ndio kwenye atatelekea. Lakini wa komersa wenyewe wanajulikana wa mingi biko na ile makitanda maitaraji. Bebe. Unaona ile manyumba wanalipa. Anapanaka selo na chenye analeta. Anapanaka pourcentage mule divere yenye analeta. Kama ni fungo 10 anapana moja. Ndio kisa nao wanakutibiwa. Lakini wale leo kusema sasa watajenga haiko wakomesa, ndio wa majorite. Taanzia kwenye ningeulizia mbele, nilitauliza bangali wanasema par rapport ya question ya yeye papa veterinaire na question ya yeye mama anapiga chakula. Mama Jare si uko alienda. Huko wanawake wengine ambao très bien. Mimi nasema hivi. C'est comme si alituambia kama huko iko napiga mzuri, mimi ndafaa comparaison kidogo. Mtu akitoka huko tu 1 mois, 2 mois, 3 mois anashuka Bukavu. Papa Ruhuni ndio alikuwa tuzitunzi. Na kule ndio kuko nyama kidogo par rapport ya huko. Mais akifaa 2 mois kule, atarudi kwa mwingine, haiko tena rupimo tunazoea huko. Santina jiameliore, anakuwa mzuri, et pourtant tuambia kana wanapiga. Sasa difference iko wapi? Mbona ni ile chakula ni nyama ndio tunakula kule, ni maharage, ni ugali au vingine? Mais wakule ananenepa santina kwa bien, anaonekana mzuri, mais wa huku inakuwa différent toujours na biko nakula chakula même quantité. C'est que peut-être une préparation ndio kwa binakufia. Peut-être mimi niseme hivi. Siwe, mimi naona Pius anatimiza kichwa siwe. Peut-être iko na kusema kule. Okay. Ile mimi naiachia kule. Yeye angelitujiwa usote mama huyu anazoea hapa. Atatuambia karatasi. Iko different peut-être na vitu kwa nasema. Kama tuseme kweli, recommendation tutazikosa ze batatupatia ze tutafanya. Tukosoe vitu. Yeye alisema kama waisha lunguza ngombe 2 kwa basoda. Sike zile ngombe atukabali ya basoda bararekani. Tu zingine tu ya nini abazilunguza hapa. Moi je suis témoin. Fasi kwenye niliona tunachinja ngombe, tulikuwa na mariage juzi hapa. Tukaona ngombe tukaiuza, tukaichinja, tukaanza ikula, veterinaire akafika akalomba tukwa zake. Tuani nini? Expertise. Est-ce que du moins alifanya ile aliverifie kama ile ngombe deja tuchaikula le droit yake ya expertise. Na mimi wa commune mimi najipresenter na mimi niko na droit yangu ya abattage. C'est-à-dire na mimi wananipatia. Pale si kuangalia sante na effet néfaste ya communauté ya ile chakula mu communauté. Donc ile jua kusema kweli labda ile alikuwa pale. Mais zingine mtambo boucher les collègues. Mais na cité jina niseme kama mtamba na uzaka ya kuopia. Ni exemple. 70% mimi nisema terme ya pourcentage. Mangombe zenye tunakulaka ni zenye zilikuwa alagoni. Zikufisha uswati zilikuwa zinataka kufa. Tuko kwa zile mamaladi zoonose zinaweza toka kuma nyamba
manyama zinaambukiza watu. Majorite zile ngombe ziko na mamikrobe. Oro mutamba nazitosha kule, zikifika directement Leonara anauza kule kwa mama, tunaenda zikonsome. Kwa fait, jua mama anasema yenye vinamconcerne na anajaribu kudefendre parti yake. Sincere. L'État, apport ya l'État ma service mu sécurité alimentaire kwa leo tuko chini sana. Nous les agents de l'État. Useme par exemple, yeye mwenye anasema ndagala. Aroji ndagala tazogeje. Hizo zikiri uchafu je. Si wewe ndio mnasema kama unakuwa na étalage, c'est un vendeur de poissons. Yeye huyo. Njoze zinakuwaka na uchafu ya grave. D'ailleurs avant ya kuziosha banapiga maji bien ama za pekula shushe. Hizo ziacha fekutibini. Donc bia mingi humu ukiangalia hii environment hapa petuko uchafu ya grave. Les chargés hatuhusiki. C'est comme si hatuione kama biko ma responsabilité yetu. L'État ina faire semblant ya kuifanya mais havifanya. C'est comme si iko na viangalia mais haitumike mapashwa yake comme il faut. Exaltere na iko pale. Tuko pamoja. Nadhani tukipase mazingira nayo pia naharibika kama polisi watufungulie lesali. Sijue kwa sababu sisi wahariri tunaanza lugana hapa hivi. Ile ya kule. Wala si wote tudogee huko ndani. Asante. Okay. Tunaanza swali usita ilikuwa mikalati nadhani. Alafu wangitudetaye kwanza environment za soko sijue. Chef coutumier iko hapa territoire. Chef coutumier tezi tudetaye mo plateau na soko zenye ziko legalement connu. Ndio wanawakilisha chef coutumier naenda Karosho. Masoko ziko rekoni a partir ya secteur. Kulikuwa hapa soko ya kwanza, kulikuwa soko ya 4, kulikuwa soko ya 3 na soko hii ya 5. Zile soko zote zilikuwa frekante na wataxate ya secteur. Ndio walikuwa wanapea kukongola ile mataxe, donc wanapeleka kule ku secteur. Wao wachef kutumia hawakuwa wanakamata chakula tu, ndio wafanya kama kidogo, lakini masoko yote ilikuwa ya msekte. Walo ni commune. Alors ziko mantite ya commune hapa mo plateau ya Minembwe hapa. Ziko frekante zaidi. Hapa ni soko ya hii ya 5. Okay. Ile na tezi kwa sujet parce que tulikuwa nawaza kama soko nazo ziko parmi ma impact za cohesion. Na ile sujet tunawaza tutaiongelea nyingine wakati. Na mpatia mwariri Alexi nadhani ingia msoko. Ndio. Anemo tunajikazaka kwanza soko haitengewe, tunajikazaka shipike kujenga makara wetu maitaraji. Tunaenda tunatia kwa biashara yetu. Na mimi nawaza hiyo biashara yetu iko bien conserve kwa ile meza yetu. Vitu kama makauchu tunatandika, mayani tunatia. Malikile hata kama azitengewe tunafanya ile usafi ya ile biashara yetu. Ndio hii. Parce que au tu convaincre na simbele tutayarisha débat tulikuwa nafanya enquête kwanza. Vous présenter en langue swahili ou en langue française? Oui, il est 19h juste le moment de vous présenter les informations en langue française en endroit la présentation. Continue. Yeye kiongozi makamu wa Commersa natoka kusema kama vitu vyao wanajenga ili vitu wavitie kwenye kari. Lakini selo constant na sisi wahariri tunafika msoko na parmishie kuko wenye wanaeleaka wanafika fasi yote. Ile yenye unasema sazi moja wewe uko nayo, kuko wengine wenye majorite habana. Uko nakuta kama ni mafuta unakuta chini pale mafuta kwanza ya yenye tuko nauza. Vumbi yote saa mpepeo na huku minaenda kwa mpepeo ya mingi. Saa mpepeo inakuya unaona ile vumbi yote na ile uchafu yote naleta na tia kwa ile vumbi. Huko wengine wiko nauzisha mapenye pale. Unakuta hana hata sashi ya kutia amo penye.
huko bamoya nakuta anatia msashe, mwe wengine majorite hawatie msashe, na ni chakula deja ishapigiwa. Sawa, mama biko nakuya tu anauza naenda na anakula huko ile chakula za mingi zenye zishakuwa prepare, zenye ziko nauzishiwa mule na haziko protege upia hazifunikiwi. Nafikiria ile ambayo nasema hapa mimi naweza kucontredire. Sasa sijue wataalamu ama wa expert kwa ile mambo watakuja kutuelezea consequences gani ambazo zinaweza kutokea wakati watu wanatumia chakula ile ambayo kishapigiwa, iko nauzishiwa msoko, kishapigiwa haiko bien protege. Tuzijengewe, ila tunajikaza kujenga maetalaje kupelekea kwa viti yetu na kuepuka juu ya mvula. Nako tunajenga tena manyumba yolo, tunatia mayani ambao wanatia masashe zao, wanatia yolo kurke mvula, wakati ya mvula bisilowani me konte na milie. Tunajikaza malgré ma emplacement nazo za soko, naona soko za mingi ziko fasi ya mbali tena mu mayani, na ndio tunajikaza kuteleka vile baba chakula yenye ya kupigiwa. Ninawaza leo maraba tatu kiangalia mulendije iko proche mkasko. Ninaona wale ba mabenyana walishajenga makahara maitalaji, wanaanza telekeza ko base hao na biko wanauzisha. Utaona base meza moja iko kwa base 3 4 na ba mafuta nabo vile vile. Kumbe mimi naona kuna kwa ishashuma kidogo. Hii tunatunza mafugo yetu. Kwanza ni mafugo haiko nyama. Shasema nyama c'est autre chose. Mais ni mafugo. Nyama soit ni za pori. Il y a des animaux sauvages et les animaux domestiques. Ziko domestique ni mafugo kwa Kiswahili. Sie tunatunza kwa sababu hatukuzoea vitu ya munganga wa veterinaire. Tunaanza bahatika hapa IGF naleta masomo ya isoko. Pale ndio tulibahatika kwanza kuona wanafunzi wa mingi wanamaliza pale secondaire, wakasaidia serikali pia ilikuwa na waveterineri wenye hawakuwa wengi zaidi. Na pale kwenye kulikuwa wale waveterineri wachache, watu wa huku kwetu hawakuzoea kwenda kuuliza mganga kisi watatunza. Walikuwa wanatunza opeki. Ndio maana ile nilisema seko nyama yenye wanakula huko, mtu alisema kwamba lisikiamo kauchungu ule mtu hata tenir compte na tele ya ile mafugo yenye walitobola dawa, na ajue kama tele kuko ya 21 jours kuko ya 7 jours yenye watabati yaliye ile ngombe wataenda ichuna na ingali na ile dawa inaleta madhara. Lakini hapa kwa hizi masiku tushakuwa na waveterineri wengi, na wale wa serikali na wale wa vijana wadogo ambao wanamaliza shule wanasaidia sana. Inatuma watu wanajua kutunza, watutunza namna gani ili naanza saidia. Asante. La communauté de la santé animale. Lakini katika vikao vyao, kwa sababu wametualika kama sisi Radio Tungane, wakasema kwamba hawaitiwi kwa sababu wanalomba pesa kidogo, na wafugaji hapa wayakuwa na ile kapasite, na wakawahi kusema kwamba tunafikia niveau mnauzisha mafugo yenye mnayua kama veterinaire akijua realite ataibloke, mnampatia sehemu fulani ya hela kusudi iuzishiwe tu. Je, hiyo malalamiko ni ya kweli wala ni ya uongo? Ukweli yote haisemewe. Lakini hakuna mfugaji mwataitika juu alitobola swate ngombe yake au mbuzi au kondoo na 3 jours 4 jours anaona kama iko ninakufa, atapenda tu aiuzishe. Ya kusema kama napana kidogo kwa veterinary kusudi pite, ile ni mambo ingine. Swate veterinary ndio iko na engagement ya kujua kama ile mafugo ilikuwa inagonjwa, walitobola dawa. Unasikia hapa sana nasema kama walizika mangombe zenye walikutana ziko na magonjwa fulani. Ni vile vile pia kama nakutana iko na ile walitobola ile dawa. Haiko madawa yote ndio itatuma ngombe haitakuliwa. Lakini kuko madawa zenye kama antibiotic
ziko na tele kusudi zile nyama zikuliwe. Ya pili, unasema ya kwamba muliwahi kuforme wa veterinaire surtout banani ba agent communautaire de la santé animale, ba veterinaire de proximité. Nikisema wale ambao wanatoka shule walishakuwa na experience na wako mu vijiji vyetu, tutezi waita na wanakuja hata hawalipe transport. Hatuwajui, si wafugaji, hatuwaone, tungeliwajua swate tungewaita hata na ile kidogo ambayo unasema watu waisha juu ngali tunaketi. Yeye ni veterinaire. Aliniuliza se aliona tepa ku reseaux sociaux mwa kinasema se ngombe yuko inauza $1000 hapa Minembwe. Nikamwambia ile ni kweli. Huko ngombe dike niliona waliuza $900. Sasa kwa utakutana na dume haitakosa kuuza ile $1000. Nanjo atakatala kupana 10,000 francs, 20,000 francs, même 50,000 francs kusudi wamtunzie ile mifugo yake. Mbuzi leo iko mu valeur ya 250,000 francs congolais, même 300,000 francs. Nanjo atakatala kupana 3,000 ou 5,000, même 10,000 kusudi wamtunzie ile mifugo yake. Atapana, lakini wale wa veterinaire hatuwaone, swate muliforme, kisha nao wakaenda na ile formation ikaisha hapo. Chunga kwa nyumba wa papa wanatuletea mboga ya nyama. Tunachunga, wanatuletea nyama. Ndiyo. Na vilungo vidogo. Tunaingia kwenye mafiga, tunatogotesha. Naona tu wanatupokeza nyama, tunatogotesha na mai ya kwanza kisha ya pili, tunapitisha kwa mafuta. Saa zingine kama tunabahatika wanatupatia vilungo, tunatia kakitu. Tafadhali usiseme gisi vinapashwa kuwa. Tuambie gisi kweli hiyo. Kwa juu walituambia kama kwa leo ngombe zilishakuwa zimeugua ugonjwa mingi, tunatogotesha, maliza togotesha mai ya kwanza, tunatia kwa mafuta. Dakika hauwezi estime na dakika tafadhali. Tunachungaka wakati mai ya kwanza inaiva. Okay. Tunaona zinaiva, kisha tunaanza karanga na kauka. Tukibahatika papa natupatia vilungo, hapo ni sawa. Kama hakuna, na kuna kwa saa zingine papa anatuambia tu mtupigie nyama, tunapenda kasosi ka asili Kenya hakana vilungo. Ndio ya buyo. Hiyo yote tunapiga, lakini tunajua pika wa mama sana. Lugha 5 zinakubaliwa: Kivembe, Kifuliru, Mashi, Kirega, Kinyamulenge, Kinyindu, zote zao plateau. Tuko na interprete hapa. Hata Lingala utazisema kuna shida. Tuko na polisi hapa tatu.